Huko nchini Kenya hii imekuwa ni kama zaidi ya uhalifu. Kuna baadhi ya video ambazo zimeweza kutembea na kutrend sana kufuatia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikiwa ni majira jana baada ya kuona maafisa wawili wa polisi wameweza kumpiga risasi ya kichwa mtu mmoja ambaye alikuwa anasadika kuwa ni muuzaji wa barakoa. Maafisa hao wa polisi waliweza kumpiga risasi ya kichwa. Sasa habari ambazo zilikuwa zinasambazwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na TVs huko Kenya waliweza kusema kwamba hatua hiyo ya maafisa wa polisi kuchacharuka na kuanza kupiga watu ilitokana na kikundi cha wahuni ama wahalifu ambao wakati maandamano yanaendelea wao waliibuka kufanya uhalifu na kuiba vitu. Sasa hii ni moja kati ya video ambayo imeweza kutrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Video hii ambayo ilionyesha kikundi cha vijana wengi ambao walikuwa ni zaidi ya 90 kwa makadirio ya kawaida. Vijana hao wakiiba laptop katika duka moja baada ya kulivunja, na baada ya kuvunja duka hilo wakaingia ndani, na kiukweli duka hilo mwenye duka hili amekula hasara kweli kweli. Yaani ni zaidi ya mamilioni ya pesa, ni kama yameteketea katika moto. Utazama jinsi vijana hao walivyokuwa wanashambulia duka hili. Hizo ni laptop ambazo kwa gharama yake, maana nilikuwa naona ni aina ya Apple laptop, ambapo kwa gharama yake ya kawaida zinauzwa milioni 2, milioni 1 na laki 7. Sasa hapo you can imagine duka limesafishwa, laptop zote zimebiwa. Unaweza kufikiria huyu mtu amepoteza shingapi katika hili duka lake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashtusha na kufedhesha pia. Kwa hiyo pengine watu kwa hii video wameweza kulaumu mambo mengi sana kufuatia maandamano haya ambayo yameweza kufanywa na Gen Z huko Kenya majira ya jana. Sasa mbali na hayo yote, nimekuwekea video hii mwanzo hadi mwisho, utaenda kuitazama jinsi process walivyoanza kuvunja duka hili, ambayo video hii imeweza kurekodiwa na kamera za kutegesha, kwa maana CCTV kamera katika duka hilo, ambapo mwanzo hadi mwisho utaweza kushuhudia jinsi wizi huu ulivyoweza kufanyika huku Nairobi majira ya jana katika maandamano, ambapo pia mtu mmoja ameweza kushutiwa, yani headshot, yani risasi ya kichwa iliweza kupigwa na maafisa wawili wa polisi wakimpiga muuzaji wa barakoa majira ya jana. Na mtazame hapa video, lakini pia utaweza kushusha comment yako. Hapa ni Blue House Dax Media. Mimi ni Daud Alexander Scott Rizzi. Oya,